Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito. Nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri, ni siri ya huba. Nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri, ni siri ya huba. Ni siri inayotetemesha moyo wangu. Nikilala usiku, mwanga wako unaniparaza. Mawimbi ya hisia. Halafu ni kabinti kazuri kweli. Anafanana na dada yako. Moyo wangu unaniuma sana. Kwa nini? Ameshasema amemwozesha hivi karibuni. Na mbaya zaidi, amemtambulisha kwa baba mwingine. Yaani hapo alipo huyo binti anajua baba yake ni mwingine. Kwani huyu mjukuu wangu wewe haujawahi kuonana naye? Bado sijaonana naye. Na hata hivyo najiuliza, nikionana naye tamwambia nini? Sasa mimi nakushauri kitu. Usiache damu yako ipotee bure. Mwambie huyo mwanamke amwite mwanae. Na wewe ukiwepo alafu amwambie ukweli. Hilo swala ni gumu sana kwake. Na ameshasema hawezi kufanya hivyo. Maana anaiona aibu kumwambia mwanae ukweli. Ni mtihani kweli. Mimi ninachotaka kufanya ni kumtafuta binti yangu taratibu. Kisha nimuombe twende hospitali tukapime DNA. Hilo ni wazo zuri. Asante sana. Mimi nakushauri kaka, endelea kufanya kazi. Jifanye mjinga. Sasa usipofanya kazi utakula nini? Na utafanikiwa lini? Sidhani kama nitaweza kufanya kazi na mtu ambaye amekula asali kwenye mzinga wangu. Hata asingekula, usingemuoa kwa sababu tayari yule ni ndugu yako. Nitaamini vipi maneno yako? Kama uamini, twende nikutambulishe. Yule ni ndugu yako, huwezi kumuoa. Kwa hiyo, wewe muache bosi wako enjoy. Kama unalitambua hilo, kwa nini unataka kuwa na mimi wakati mimi ni ndugu yako? Sasa, si kwa sababu umeshalala na ndugu yangu. Alafu, mimi ni mboga ya bure kwako. Kula nyama nyamaza. Pumbavu. Mapenzi yana binafsi, unayempenda yakutaki. Hivi mimi nimepatwa na pepo gani? Nampenda kakaangu. Alafu cha kushangaza na shule atakumpotezea. Maria.
Unaenda wapi na begi? Nimeamua nikuache. Unataka kuondoka bila kuniaga? Je, kama umebeba vitu vyangu kwenye begi lako? Chukua. Angalia. Na kama ukikuta kitu chako chochote hapo, beba begi lote. Kwa hiyo Maria, umefikiria kabisa umeona bora uondoke? Alafu mimi unaniachaje? Ungeweza Veso. Ungeweza. Nilikuamini sana. Niliamini utanistiri. Matokeo yake umeniacha mtupu. Tena bila aibu. Unanitamkia kabisa ulikuja kwangu kupita tu. Imenyuma sana. Siwezi kuendelea kuishi katika mateso. Mbona nikaendelea na maisha yangu? Maria, naomba urudishe begi ndani. Alafu tukae chini tuongee vizuri. Tuongee nini Veso? Kuna kitu cha kuongea hapa? Wakati ushanitamkia uko hunipendi. Ina maana nilikuja kukutumika tu. Ushanitumia vya kutosha. Veso, nipishe niondoke. Usiende mbali, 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 usiende mbali. Halo. Shikamoo. Marahaba, unaendeleaje? Naendelea vizuri basi. Nahitaji kuonana na wewe ili tuongee vizuri, maana kuna vitu sivielewi hapo ofisini. Ni vitu gani tena hivyo basi? Nilishakupa maelekezo, lakini naona sielewi. Wewe unaendelea tu na utaratibu wako. Mimi nilijua ushaongea na Benson kuhusu hilo. Hapana, hajaniambia chochote. Sasa naona kesho nitakuja hapo ofisini ili tuongee vizuri. Sawa boss. Naomba unisikilize. Unataka nikusikilize kwa ujinga unataka kufanya? Come on, brother. Sio ujinga baba. Ni mapenzi tu. Mapenzi? Yaani mapenzi kwa ndugu yako? Hivi mtoto akili huna eh? Na hilo pepo lako leo linaisha. Ngoja nikamwambie mama. Kaka, naomba usimwambie mama. Mimi nakuahidi, kuanzia leo sitakusumbua tena kuhusu mapenzi. Nimekoma. I promise. Una uhakika na unachokiongea? Ndiyo kaka. Usimwambie mama bana. Niache.
Maria. Vipi tena hapa? Nimekuja na mazungumzo na wewe RK. Kama ni kuhusu mapenzi? Wala haihusiani na mapenzi. Unachie nawe mshenzi wewe. Kwa hiyo wewe unaniona mimi sina akili, si ndio? Sio hivyo Benson. Hata mimi sijui chochote. Daktari ndo aliniambia tu hivyo. Kwa hiyo daktari aliyekupima akakwambia una maambukizi ya ukimwi alikunyima dawa? Hapana. Mimi mwenyewe ndo nilikataa. Aha. Sasa tumeshathibitisha una maambukizi ya ukimwi. Nataka haki yangu. Mimi siwezi kukupa. Unaona ulivyokuwa na akili wewe? Sasa leo utake usitake utanipa. Benson, naomba tu nikwambie ukweli. Mimi siwezi kulala na wewe kwa sababu sikupendi. Kuna kitu nataka nijifunze. Kitu gani unataka kujifunza kutoka kwa Maria? Kutokana na makosa nilokufanyia. Hivi ushawahi kunilani? Hapana. Kwa nini unasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu toka nimeachana na wewe naona kama nina nuksi. Kwa sababu kila mwanaume ninampata anachezea hisia zangu. Pole sana. Mimi nafikiri mimi na wewe hatuna tofauti sana. Hata mimi sijadumu katika mahusiano wangu. Pole. Nilifanya mistake kutembea na bosi wako wa kwanza. Na nikajichanganya zaidi. Nikatembea na rafiki yako. Ndio mwanaume wa mwisho kuumiza hisia zangu. Rafiki yangu unayemsemea ni nani? Wesa. Hivi unaona ni jibu jepesi sana kumjua mtu kama Mpendi, halafu amekuwa na amekuweka ndani. Kwanza hujanioa wewe. Mahari niliyotoa ni ya kukuoa wewe. Hayo mengine mimi yanihusu. Benson, mimi sina hisia na wewe. Nisamehe sana. Ungekuwa na hisia na mimi, ungekubali kuja kuishi na mimi? Nimekuja kuishi na wewe, sio kama nimependa. Mazingira tu yamenilazimu.
Sawa. Wewe na mama wazidi kuniletea story tu. Sasa leo utatoa hata kwa kukubaka. Nani? Ni mimi mjomba wako. Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito. Nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha.